Sasa hakwako pia ewe mke, mume wako anapompenda mama yake, dada yake, shangazi yake, hii haimaanishi kwamba anapunguza mapenzi juu yako, kama inavyosema mithali alqalbu dukkan kullu lahu makan, moyo ni kama duka na kila mtu ana nafasi yake, usiwe na wivu. Nasaha kwako pia ewe mke wa kaka, kuwa ni mwenye kuleta baraka katika nyumba ya mume wako na zikusanye nyoyo za familia mbili, familia yako na familia yake, kwani wewe ni ufunguo na mume wako ni mwanaume. Kwa sababu ya kusanya familia yako na yake, Allah subhanahu wa ta'ala akujalie mwenye baraka popote pale utakapokuwa.